Meneja habari na mawasiliano wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba akiweza kutanabaisha kile ambacho wanakifeel kuhama viwanja. Kumbuka Simba zamani ilikuwa kutumia uwanja Benjamin Mkapa kama uwanja wao wa nyumbani, lakini msimu jana wakalazimika kutumia uwanja wa KMC Complex kutokana na uwanja huo kufanyiwa karabati, lakini msimu huu pia wakarejea Benjamin Mkapa na taarifa zinasema kwamba wanatakiwa kutumia viwanja vingine kutokana na uwanja huo kuweza kutumiwa kwa mechi za kimataifa sambamba na mechi za timu ya taifa. Hivyo Simba wamesema watatazama kama wanaenda Meja General Samoyo ama wanaenda katika uwanja wa KMC Complex, lakini linawaumiza sana kutokana na kuhamahama, na akaweka hapo na mithali, nguo ya kuazima haistiri ndio. Haistiri ndio nguo ya kuazima haistiri. Kwa hiyo anatakiwa kuwa na ya kwao, na watu wakauliza nguo ya kwa tamalizia huko, nguo ya kuazima haistiri. Na watu wakauliza mzabuni, kwa maana mwekezaji kwa upande wa jezi, wakati anaingia mkataba wa miaka 5 alitoa ahadi kwa mashabiki wa Simba, kwa maana katika kipindi hiko ataweza kufanya maendeleo ya miundombinu ikiwemo uwanja, ofisi, kwa maana makazi rasmi ya club, sambamba na kuwanunulia basi la kisasa wachezaji kwa ajili ya kusafiria. Na alipoulizwa, Ahmed amesema ahadi hiyo huenda isikamilike kwa wakati kutokana na changamoto ya jezi feki. Hii inaingiliaje? Kwa sababu ukitazama shida hiyo imekuwa tangu wakati anatoa hizo ahadi hakufahamu kuna changamoto hiyo. Kuna msemo mmoja maarufu sana wa Kiswahili unasema njia ya muongo ni fupi. Ni msemo mzuri sana kwenye hili jambo. Nakumbuka wakati unatangazwa ule mkataba unahitaji wa fedha nyingi sana. Tunazungumza almost bilioni 35 ambazo 38 yes, ambazo zilivyogawanywa tulikuja kupewa ahadi nyingi sana. Na mimi nakumbuka niliquestion vitu vingi sana kuhusiana na ule mkataba, ikiwemo swala la ujenzi wa uwanja. Nakumbuka perfectly kama niliquestion mtu anakuambia anakujengea uwanja kwa 1 billion na wewe unashangilia, unaona ina make sense. Ilikuwa make sense. Leo Ahmed Ally amekuja kutupa kile ambacho nilishokizungumza hapo nyuma. Leo unaambiwa kwamba asipouza ndio zile ahadi zitapeperuka. Akiuza zitakuwa ngumu kutekelezeka. Yes, akiuza zile ahadi ndizo zitatekelezeka. Sasa unajiuliza, turudi kwenye summation ya mkataba wao. Bilioni 38 waliotuambia, bilioni 38 walioitangaza, ni fedha zipi sasa ambazo wao watazigain? Ni fedha zipi ambazo zitakuwa termed kama ahadi iwapo huyu mtu atafanikiwa kwenye mauzo yake? Kwa hiyo hivi vitu kwangu nikivipima naona kabisa vi make sense. Naona kabisa ni vitu ambavyo haviingii, kwa sababu waliisha kuja na mkakati wa namna ambavyo ile bilioni 38 inagawanywa, kwamba auze asiuze kuna vitu atavitekeleza ndani ya mkataba ambao ulisainiwa na wananchi wakaambiwa. Kwa hiyo kama haikuwa hivyo, basi hii ni nafasi nzuri sana ya watu kuombwa radhi, watu kuambiwa ukweli kwamba jamani, haikuwa vile ambavyo tulisema hapo awali, bali usahihi wa ile taarifa ni huu hapa, kwamba atakamilisha ahadi hizo iwapo tu atauza jezi ambazo watu natakiwa kuzinunua. Kwa hiyo hii inaweza ikatumika pia kama lesson kwa viongozi, kwa sababu narudia tena, Waswahili wahenga walishaweka msemo vyema sana, njia ya muongo ni fupi. Sasa hivi hakijapita hata kipindi cha miezi 6 tayari excuses zishaanza kwamba ahadi itatimilika hivi, ahadi itatimilika hivi, ahadi itatimilika hivi. Wiki mbili zimepita. Usizungumze kwa namna hiyo ama kwa muktadha huo, kwa sababu pia kuna muda mrefu katika mkataba miaka 5. Uzuri wa Star nakukumbusha tena. Wiki 3 hazijavuka tangu huyu ambaye tunaita ndo mdhabuni wa hii tenda alisimama kwenye vyombo vya habari akawaahidi kwamba jamani, Januari naleta mchezaji. Alikuwa very clear. Pale hakusikika akisema mpaka niuze jezi, hakusikika akisema mpaka sijui jezi feki zikitokomezwa mtaani. It was something ambayo alikuwa anaongea full of confidence, meaning wana Simba wao hawataki excuse.
Wao wanataka kuona ahadi walizoahidiwa zinatimilika. Kwa hiyo kama ahadi hazitotimilika, tuje hapa tuulizane nani atakuwa answerable. Je, utamhoji mwana Simba kwa sababu utamwambia ahadi ABC haijatimilizwa kwa sababu hujanunua jezi, ama atahojiwa mdhabuni kwamba ulituahidi ahadi 1 2 3 hujazitimiza, ama wataulizwa viongozi kwamba viongozi mlisema kwamba nyie kwenye mkutano kwamba huyu mtu ataleta vitu fulani, hivi vitu havijatimilizwa. Kwa hiyo hapa unakuja kuangalia Stara, jibu hapa Simba anatakiwa atuletee kwamba jamani, zisipotimizwa zile ahadi watu wakuwa answerable. Kwa hicho alichokiongea Medali, by the way, ni sawa na kuambia wana Simba kwamba jamani, zile ahadi mkiona zijatimia mjue nyie ndo mnalawama. Kwa nini hajasajiliwa mchezaji mwenye X factor? Kwa nini hajasajiliwa, halijaletwa basi? Kwa nini ofisi hazijajengwa? Kwa nini sijui ahadi gani nyingine alizozitoa zijatimiwa? Kwa hiyo hapa fault ama blame wanarudishiwa wana Simba, which is not right, kwa sababu wa watu wao mlishaweka kwenye mazingira ya kuwa comfortable na mkataba mliowatangazia. Hawa watu wao wana expect sasa hivi maji kuflow kwenye njia yake, kwamba nyie mlishasema X factor. Bahati mbaya sana hata kocha aliyepita naye kwenye mara kadhaa kinukuliwa alikuwa anagusia vitu kama hivi kwamba mimi nishaambiwa naletewa mchezaji mwenye X factor na bwana Jairuti. Haikuwa tena hapo tutakuletea mchezaji mwenye X factor iwapo tutauza jezi au iwapo sijui tutafanya nini. Mauzo ya jezi obviously tuna expect ibaki faida baada ya huyu mtu kuwekeza, kwamba nawekeza fedha yake ya labda bilioni 1 na iwekeza kwenye timu, yeye ndiye atakayejua na generate vipi hiyo faida. Lakini sio eti mtu ainvest kiasi fulani halafu baadaye kwenye faida anayoipata tena huyu mtu ndio aje tena agawane na wewe. Kwangu mimi hiki kitu naona ki make sense. Kwa hiyo hapa kuna sehemu ambayo wametuweka hata sisi watu ambao tunawafuatilia kwenye blank, kwa sababu hatujui sasa hizi ahadi zisipotimia tumuize nani. Tugeuke tuambie wana Simba jamani, hamnunui jezi ndio maana timu yenu isajili mchezaji mwenye X factor ndio maana basi lenu la Iriza halijafika, ama tumuulize huyu mtu mdhabuni wa jezi bwana what's wrong, ama tuulize wao viongozi. Sawa, na tukatazame kwa kile ambacho likizungumza wakati anaingia katika kandarasi hiyo ya kutengeneza na kusambaza jezi za wekundu wa Msimbazi Simba. Maneno aliyozungumza alikuwa kimkataba ama alizungumza kama bonus kwa kile ambacho amekipata katika kufanya tenda hiyo? No, ilikuwa ni sehemu ya bonus. Kwa sababu mkataba ulikuwa ni wa usambazaji wa vifaa vya michezo vya Simba. Kwa maana ya jezi na vitu vingine kama hivyo. Lakini hao mengine yalikuwa yanakuja baada ya yeye kulizika au kufurahia biashara yake na wewe. Japokuwa wakati anazungumza hayo hakuweza kutaja au kuweka sababu kwamba kitokea hivi mimi nitafanya hivi au kifanya hivi nitafanya hivi. Ilikuwa ni ahadi ambazo zimetolewa basi na kuwa na conditions zozote, kama kitokea hiki ndio nitafanya hiki. Kwa hiyo ni mambo ambayo inawezekana kabisa kwenye mkataba usimkamate kwa sababu haya hapa. Okay. Ambacho Simba anaweza kumkamata ni ile hela ambayo itakiwa apewe kwa mwaka. Ambapo ukikadiria inafika kwenye bilioni 5.6 ya hizo jezi na vitu vingine kama hivyo. Hiyo ni hela ambayo ipo kimkataba. Lakini kwenye hizi ahadi ilikuwa ni mambo ya mdomoni tu ambayo alikuwa anazungumza. Kwamba mtahakisha labda msimu unaokuja atavaa jezi ambayo itatengenezwa na kampuni kubwa ya kimataifa. Hiyo alitimiza. Tunaona kampuni imekuja hiyo kwamba tanuria basi kubwa inairiza, na kusema kabisa timu kubwa zinatumia basi makubwa. Kwa hiyo anatamani kuona pia Simba na wao wanatumia hivyo, yeye akiwa kama mzabuni wa jezi. Na hilo basi nakumbuka mara ya mwisho aliulizwa akasema mwishoni mwa mwezi huu Oktoba ndio ataanza kulileta. Akasema pia lazima klabu iwe na ofisi. Ofisi zipo lakini kuwe na ofisi special nzuri ambazo zinaendana na hadhi ya club. Maana watu walikuwa wanalalamika kuhusiana na pale Msimbazi. Hizo ambazo zipo sokoni. Msimbazi zilitoka. Yani makao makuu rasmi, kwa sababu kule kwingine si kama hivyo unaenda watu wa rent na nini. Namna kama hayo. Lakini pia akagusia issue ya uwanja kama atajenga, na vyote hivyo kuvizingatia, na huyo mchezaji pendwa mashabiki ni vitu ambavyo vipo kwenye bonus ambavyo huwezi kumkamata kimkataba. Lakini kwenye hali ya kawaida tu nimegusia hapo mwanzo, ulikuwa hakuna condition, yani kwa condition kwamba
ili mimi ni wape ili basi ambao nimewaahidi, ndio basi nahitaji kitokea hiki na hiki na hiki, ndipo basi ni wape. Labda ili niwajengee uwanja inabidi kitokea hiki na hiki ndipo nijenge uwanja. Haya yote hayakuwepo. Kwa hiyo kitokea sasa hizi unasikia kauli kama hizo, ni ishara tosha inawezekana bali kwa ni wakati wa furaha, basi walikuwa wanafurahishana na mambo mengine yakanazungumzwa. Lakini mimi sikutegemea kuona mtu anazungumza mambo hivi sasa, kwa sababu ni mambo ambayo hata kipindi wanataja mara ya kwanza hakuweza kuwekewa hayo masharti. Na kingine moja ya watu ambao wameuza jezi sana ndio ni wao Simba. Inawezekana mtu au nisije hapa na data kamili kwamba wameuza kiasi gani, lakini kwa ushahidi wa macho wao wenyewe kuna muda shia kutamka hadharani kama mchezo wa kwanza kwa kiasi fulani, mchezo wa kwanza wa pili maisha kwa bachi ya kwanza ilikuwa ni kwa takwimu zilizokuwepo ndio zilikuwa ni piece milioni 1 ambazo ndizo zilitangazwa zimeuzwa, kwamba zilianza kuuzwa piece 600,000 alafu baadaye ukaingizwa tena mzigo wa piece 400,000. Unaona, kwa hiyo kama ni hizo piece la milioni 1 ambazo zimeuzwa, ukipiga mahesabu kwa hiyo bei ambayo umetajwa hapo, pesa ambayo imeingia ni nyingi kuliko ile ambayo ipo ambayo imetajwa kwa mkataba. Sawa. Ukitaka atukija hata kwenye issue ya faida, bado anakuwa ametengeneza faida, ambapo huoni excuse yeye kwa nini asitimize yale ambayo aliyaahidi kama bonus kwenye sehemu ya kuingia huo mkataba. Lakini kingine, issue ya jezi fake sio mpya, haijaanza jana, haijaanza juzi. Yeye kama mfanyabiashara, wakati anakuja kuomba tenda ya kusambaza vifaa vya michezo vya Simba, ndio alikuwa anajua kabisa kwamba vita ya jezi fake ipo. Na hata walotangulia wenzake walikuwa wanapigana hivyo hivyo. Mwaka juzi alikuwepo Ali Shabani Kamwe na Hashim Ibwe wa Azam FC, walikuwa wametembelea sehemu ambayo inasadikika kwa maana ilihifadhi godown ambayo lilihifadhi hiyo shehena jezi fake. Kaambia wewe utatupiga sisi wote hapa. Kwa hiyo ni jambo ambalo sio kupigwa na nondo. Ni jambo ambalo lipo kwa muda mrefu. Ndio. Kwa mimi naamini yeye kama mfanya biashara mzoefu, kabla hajaja kuomba tenda, alifanya research ya kutosha, akajua kwamba wahuni hawakosekani kwenye biashara yoyote, na atajua namna gani ambavyo anaweza kukabiliana nao. Ile mimi na uhakika kwa 100%. Kwa hiyo haya mengine ya kusema si Simba fanye hivi, asipofanya zingine sistemie, hizo zote ni siasa tu. Kama ambavyo aliahidi inabidi tu atimize. Au ni kama kuatisha? Hamna haja kuatisha, kwa sababu mashabiki wa Simba wao watengeneza jezi fake. Anatengeneza jezi fake ni wafanya biashara wenzie ambao yeye anajua namna kupambana nao. Ndio. Ukianza kumtishia shabiki wa kawaida mbele, labda saizi